الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، ليو كيف نتري أن مزيو ذو القعدة مواك 1439 يدرس كتاب التوحيد الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu qaulillahi ta'ala hatta idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaqa wa huwa alaliyul kabir. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika dalili ya pili aliyotaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah في كملنغه. قال رحمه الله تعالى في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الصحيح أي في صحيح البخاري حديثي كتك صحيح البخاري أنتم صلى الله عليه وسلم عسيم إذا قضى الله الأمر في السماء. إذا قضى الله الأمر أي إذا تكلم به أنا بزنغمزة الله سبحانه وتعالى أمرياك ينبنغوني ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله. ملائكة وقيا بوزاو wakiwa wanyenyekea na kuwa na utulivu neno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khadaana min al-khudu', apia Sheikh al-Fawzan asema waruya bi dhammi awwalihi khudaana wa sukuni thanihi yani khudaanan أي خاضعين وكيوا ونيني كيفو كو ملائكة أنا بزنغمزة الله سبحانه وتعالى أمرياك منغوني وبيا بوزاو وكيوا ونيني كيا نوكو نوتوليفو كسكيليزة منينو يا الله سبحانه وتعالى. كأنه سلسلة على صفوان ينفذهم ذلك. كأنه أي الصوت المسموع إلى صوتي ونويسكيا نكنا قامبا سلسلي يشوما على صفوان وهو الحجر الأملس يوي أمبالو لتليزا جو صفوان كو إلى صوتي نويسكيكا سلسلي نبشوكا katika jiwe ambalo lateleza ndio inaokusudiwa hapa. Yanfudhuhum dhalika ay yakhlusu hadha alqawlu wa yamdhi fil malaika, qawli hii hupita kwa wale malaika wakawa wametulia. Hatta idha fuzia an qulubihim, hata inapotolewa hofu katika nyoyo zao. Qalu madha qala rabbukum, hubashiriana na kuulizana amesema nini mula wenu. Qalu alhaq, sema amesema kweli, amesema haki. Wa huwa alaliyul kabir, fayasma'uha mustariqu as-sam' fayasma'uha ay al-kalimata allati qadaha Allah, hulisikia lile neno ambalo Allah amelipitisha baada ya kufika kwa malaika
kwa malaika washajua kila alichokipitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala fayasma'uha mustariqu as-sam' mustariqu as-sam' al-mukhtatif li kalam al-malaikati min ash-shayatin ni wale mashaitani wanaokwenda kunyakua maneno wanaoyazungumza malaika baina yao Allah amepitisha amri malaika huzungumza na kusema Allah amepitisha jambo fulani yule mustariq as-sam' katika mashaitani usikiliza akisikia lile neno kushuka nalo chini fayasma'uha mustariq as-sam' ومستريق السمع هكذا بعضه فوق بعض نهاو مستريق السمع وكنا منهي موجة جو يا منجينة وصفه سفيان بكفه فحرفها وبدد بين أصابعه سفيان هو ابن عيينة ابن ميمون الهلالي ثقة حافظ حجة من كبار الأئمة كما إمام وكب وحديث علي فريق مواقع ميموجة سيننا ناني أكوى أيليزا نمنا ولملائي أو نمنا ولشياطين ونفجي بانغا كتك كنا كسكيليزا سيري ونزيز ممزا ملائكة أكويكا كيجانجا شاكي أكويكا كيجانجا شاكي سفيان فحرفها أي أمالها وصفه بمعنى وصف ركوب الشياطين بعضهم فوق بعض حتى يصلوا إلى حيث يسمعون تحدث الملائكة بالأمر يقضيه الله أكايليزا نمنا ملائكة ونبطنديانا باذي واو جويا وجين مبكا كفيك إلى سيم ونوسكي ملائكة wakizungumza lile jambo alilolipitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivyo akaishiria na kuonyesha Sufyan vidole vyake kisha baada ya kuonyesha akavilaza namna hii namna hii ndio wanapopangana wale shayatin mpaka kufika juu faharrafa yamal wabaddada baina asabi'ahu wabaddada baina asabi'ihi أي فرق بينها فرق بينها أكاوا في كمبالي مبالي في الولفياك أكا ويكا مكنواك نمنهي معنى هكو لازا أكاو سممشا مكنواك كيف نمنهي اللي وبنغانا والشيطان موجة جو يا منجين مبكا كفكا جو وينجي وبنغانا وين اللي وكسكيز يالي ونظممز ملائكة قال فيسمع الكلمة فيلقيها إلى من تحته يلي أليكو جوه سكيا لنينو أكمن بي أليكو چنياكي ثم يلقيها الآخر إلى من تحته كيش يلي أليكو چنياكي هم في كيشي أليكو چنياكي حتى يلقيها على لسان الساحر أو الكاهن مباك وفكيش لنينو katika ulimi wa mchawi chini ama kuhani wa sahir alladhi yataata sihr yule anayefanya uchawi wa huwa ibaratun amma khafiya wa latufa sababuhu min amali al-uqadi war-ruqa wa ghayriha na sihr ni ibara ya yale yaliyofichika na kutoonekana sababu yake kwa sababu mtu anayefanywa sihr huoni kitu kikimpata kwa macho lakini yapatikana na yale madhara kuna mafundo huyafanya wale wachawi na mazunguo ya kichawi na kishirikina wanaoyafanya na mingineo wanaoyafanya ili madhara yamfikie yule wanayemfanyia sihr walkahin huwa alladhi yukhbiru anil kainati fi mustaqbali zaman wa yad'i ma'rifata al asrar na kuhani ni yule anayedai au anayewapa habari kuhusu vile vitakavyotokea katika mustakbal na kudai ujuzi wa mambo ya siri hawa ni makuhani sasa yule shetani wa mwisho aje kuweka lile neno
وأوليم وساحر أم كهاني. فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها، أي أدرك المسترق الشهاب. هو عند وقت مجين نيوتا إلي ambao mwaita shooting star, zile huwa kazi yake ni kuwapiga hawa shetani wanaokwenda kusikiliza zile siri. Wa huwa alladhi yurma bihi qabla ilqaiha fayuhriquhu, ile nyota humpiga kabla yeye kulifikisha lile neno kwa mwenzake, ikamchoma ile nyota. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. وأكيبا لنينو إلي نيوتا وجي كفانين إكم تشوما نليو وكباذي وإسلام وليوثريكا نيتكادي ذا كفار eti ukiona ile nyota yaenda hivi mekawishi, kamaona mtoto wa Kiislamu amekaa, mimi na shetani baba apigwa kule, ni shetani yule yuachomwa kule juu. Kwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib. Kwa nyota katika kazi yake ni kuwachoma hawa mashetani wanapokwenda kutaka kusikiliza siri. Kwa huenda akachomeka. Warubama alqaha kabla an yudrikahu. Na wakati mwingine huweza kulifikisha. Na huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala awapa wanadamu. Afikisha kabla ile nyota kufanini kumchoma. Sio kuwa Allah hajui. Hajua kila kitu. Na iwawaona wanapofanya. Lakini ni mtihani ataka kuwapa wanadamu. Sasa huyu ufanyaje? Fayakthibu maaha miata kathiba. Akipewa ule mchawi lile neno la haki la kweli, huongeza juu yake maneno 100 ya uongo. Kwa mfano amesikia kuwa kutanyesha mvua, atasema kutanyesha mvua na fulani atagongwa na hili litatokea na hili litatokea, kutoka moto pale kutafanyika, aongeza tu. Lakini yote haya aliyoongeza, angalia ujinga wa watu. Fayuqalu, watu wakisikia yale aliyosema watasahau yote ya uongo, watasema alaysa qad qala lana yawma kadha wa kadha kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo yakdhibu as-sahiru au al-kahin, asema uongo huyu mchawi ama yule kuhani, achanganya pamoja na lile neno la ukweli maneno 100, lakini watu watayasahau yote yale ya uongo, watashika lile moja ambalo ni la kweli. Lakini si anasema mvua itanyesha, mfano yani. Lakini si alisema kuwa jambo fulani litatokea, si lile pale litotokea. Sasa watu wakasahau ule uongo wote aliozungumza. Mbona wakusema ni kweli ile moja, lakini ule muongo sana, ametuambia mambo 100 yote ni ya uongo. Na huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala awapa wanadamu. Mtu anaweza kusema lakini si ni ghaib. Naam, ni ghaib ilipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya kuambiwa malaika, haikuwa ni ghaib kwa nani? Kwa malaika na shetani ndio wakafanya nini? Wakasikia. Lakini aslan ilikuwa ni ghaib ilipokuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayusaddaqu bitilka al-kalimati allati sumi'at min as-samaa. Kwa hivyo atasadikishwa ile mchawi muongo kwa lile neno moja tulilosikilika wapi? Mbinguni malaika wakilizungumza. Almaana alijmali wa alhadith. Yukhbiru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an ta'dhim almalaikati likalam Allah. Mtume sallam katika hii hadithi atueleza namna malaika wanavyoadhimisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ya'tarihim min alkhawfi. Na ile hofu inawajilia katika nyoyo zao. وتساؤلهم عما قال ربهم وإجابة بعضهم لبعض. نبيا أكتاج يقول كولزانا وملائكة كوسكيلا لشكز ممزا ملواو كيش وجبزانا واو كواو. وما تعمله الشياطين
الذين يختطفون كلام الملائكة في ذلك لتلقيه إلى السحرة والكهان من الناس، وما تلاقيه الشياطين من الرمي بالشوه بحينئذ. نمتوم صلى الله عليه وسلم في أكيليزا كيلي ونتكفاني مشيطاني كتك كوين نكويبا نكسكيليزا منين وملائكة kisha kuyaingiza yale maneno katika ulimi wa mchawi ama kuhani katika wanadamu, na pia akatueleza yale wanaoyakumba mashetani katika kupurwa na kutupiwa nyota za moto wanapofanya hivyo. Wa annahu qad yatamakkanu ash-shayatinu au qad yatamakkanu ash-shaytanu min isali al-kalimati al-masmu'ati min al-mala'ikati ila as-sahiri aw al-kahin لحكمة يعلمها الله، وإلا فهو سبحانه لا يفوته شيء. Na wakati mwingine yule shetani aweza kumakinika kulifikisha lile neno alilolisikia kwa malaika, kwa mchawi ama kuhani, kwa hikma anayojua Allah subhanahu wa ta'ala. La si hivyo hakuna kinachompita Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuzadu ma'a tilka al-kalimati من قبل الشيطان أو الآدمي 99 كذبا. وزيديش جو يللنينو للوليتو كتوكو للشيطان يلسكي يزيل سيري وونغو 99 جو ياكي وكمليش 100 بمجنة ولوكويلي. وتضاع كلها في الناس كيش ولوونغو وينيزو كواتو pamoja na ule ukweli mmoja uliokuwa ndani yake. Fayusaddiqunaha kullaha bisababi tilka alkalimati almasmu'a, ukaona wasadikisha yote kwa ajili ya kalima moja iliyosikilika ya haki na ukweli. Haya ni yale yanayotueleza Mtume صلى الله عليه وسلم katika yale yanayojiri katika hali kama hii. Na munasaba wa hadithi kutajwa katika mlango huu anna fihi radda ala almushrikin, hapa kuna kuwarudi washirikina. Fa innahu idha kana hadha halu almalaika inda samai kalami Allah ma'a ma a'tahum Allah min alquwa, ikiwa hii ndio hali ya malaika naposikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuwa Allah amewapa nguvu. Ulima annahu la yajuzu sarfu shay'in min alibadati lahum fa kayfa biman dunahum, na hii yajulikana hapa wazi kwa haijuzu kuwapelekea chochote katika ibada. Vipi walio chini ya malaika? Ikiwa malaika walio na nguvu kiasi hiki, hii ndiyo hofu yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa mfano wale wanaoabudu wanadamu? Binadamu amekufa tena, akatiwa ndani ya kaburi, akafunikwa na mchanga, amekaa pale juu amuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ جي ووسكي منقوا ومبها أو ونفايش أو وضور وهو وكبالي كسيما هو تنفايش ولا هو تضور. طيب جواب لتكوى نلبي كتك إلي سؤالي لتكوى كما لفاني وطو إبراهيم قالوا إنا وجدنا أباءنا كذلك يفعلون, تميو بطب بزيتو wakifanya hivi na sisi pia tuendelea kufuata tu. Wa inna ala atharihim muqtadun, sisi tuoiga babu zetu walivyofanya, sisi tufanye. Wallahu musta'an. Ma yustafadu min alhadith, fawaid zinazopatikana katika hadithi hii ya kwanza, arraddu ala almushrikina alladhina ya'buduna almalaikata walanbiya'a wasalihin, kuna kuwarudi washirikina wanaoabudu malaika na wengine wanaoabudu mitume na wengine wanaoabudu watu wema. Pengine mtu anaweza kusema, lakini kwani tuliwaswalia ama tuliwafungia? Na hii inaonyesha jahali ya mtu kutofahamu nini maana ya ibada. Kuna mtu kweli amewaswalia wale maiti, hukuwaswalia lakini umewaomba, na duani ibada kwa dalili, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Na Mtume sana amesema addu'a huwa al-ibada. Kwa kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala
ameliamrisha na aridhia kwa waja wake kulifanya, itakuwa ni ibada. Na ndio ikaje ile taarif nzuri ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake al-Ubudiyya, يقول رحمة الله عليه: العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. إن ديو أحسن تعريف يا عبادة. عبادة نجينا أمبالو لما كساني لنياتي كلا أنا تكيبين الله سبحانه وتعالى ناكو كيرذيا كتك ما تمشي na katika vitendo vya dhahir vinavyoonekana kama sala, na vya batin vilivyofichika katika moyo kama khashia na khauf na mengineyo. Kwa hivyo ibada yoyote unayompelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala, yule uliyempelekea utakuwa mfanya nini? Umemwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sio lazima iwe ni sala, zaka na saum na haji peke yake, la, bali ukipeleka dua ni katika ibada kubwa umempelekea siku Allah subhanahu wa ta'ala. Thania, ta'zimu Allah subhanahu wa annahu almustahiqu lil'ibadati wahdahu la sharika, kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa yeye ndiye anastahiki kupelekewa ibada peke yake, hana mshirika na yeye. Thalithan, ithbatu 'uluwi Allah 'ala khalqihi وإثبات تكلمه بكلام يسمع, كثبتيشا كوepo juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake juu ya viumbe wake. Kadhalika kuthibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama inavyolingana na utukufu wake, na maneno yake husikilika kama vile Musa alimsikia Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza naye. Kinyume na wanavyosema al-Jahmiyyah, kuwa ile sauti ilikuwa ni ule mti ndio wazungumza. Kulikuwa na mti pale, asemwa ule mti ndio ulikuwa fanya nini? Wazungumza, wala si Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, utakwenda wapi na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala? Mti wazungumza huo, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Ingekuwa leo basi watu waabudu miti. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayezungumza, innani ana Allah la ilaha illa ana, mimi ndiye Allah, hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Allah azungumza hapa naye, fa'budni, niabudu mimi, wa aqimis salata li dhikri, na usimamishe sala kwa ajili ya kunikumbuka. Haya ni maneno ameambiwa nani? Musa alayhi salatu wassalam. Vipi tena useme kulikuwa na kijimti chazungumza chasema innani ana Allah? Na'udhu billahi min hadha al-kufr, Allahu musta'an. Na yasikitisha leo, yani hawa watu wa bid'a wameleta ghazu fikri, vita vya kifikra vya ajabu sana, na ugaidi wa kifikra wa ajabu sana, mpaka kuna baadhi ya sunna, watu wa sunna waogopa kutaja itikadi yao katika asma na sifati. Yani imefikia hali hiyo, mtu yuogopa kutaja itikadi yake katika asma wa sifat kwa sababu kuna jihurafi kule linzungumza hivi. Ya akhi, hadha dhallun mudhillun mubtadi', itikadi yako ni ya salafu salih, ya sahaba, ya mtume za sallam alifundisha. Mtu ogopa kusema kuwa Allah asifika na sifa ya kalam, arrahman arsh istawa, Allah fi ssama, ليش تخاف. Hii ni i'tiqad ambayo ina adilla katika Qur'an na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi wewe waogopa mahurafi? Mtu shaitwa khurafi wa mwogopa? Hana chochote huu, ukhurafi tu, jahal basan, ma indahum illa aljahl. Mtu anayeamka asubuhi akifikiria ibada iifanya ni ibada, umeitoa wapi ibada hii? Ah, sisi chochote tukubali bwana, chochote tukubali. Basi ungelikuwa kuna haja ya kutumiliza mitume waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu aweza kukaa kaota akatunga ibada, kulikuwa hakuna haja ya kutumilizwa mitume, watu wangefunga ibada zao wanavyotaka wao. Lakini mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wamekuja kutuonyesha njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama wasingelitumwa mitume,
hatungelijua namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa njia yako isiyokuwa njia ya mitume ni upotofu. Lazima umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia aliyokuja nayo mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa uwezi kutujilia leo ukatutungia ibada ukasema kuna hizi rakaa mbili katika rukuu tasoma suratul ikhlas mara 10. Ama katika sujudu utasoma subhana rabbi al-a'la kwa mfano mara 1000 kisha ukikaa utafanya hivi alafu hii swala yaitwa swala fulani hii ukifanya akawa atunga mfumo wa swala namna fulani kisha akiulizwa kundi kuswali makosa Allah atatuadhibu sisi kwa kuswali la hakuadhibu kwa kuswali atakuadhibu wewe kwa sababu umebuni ibada ambayo mtume wake swalla sallama hakukufundisha atakuadhibu kwa kukhalifu sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa kuna kuthibitisha sifa ya kuwa Allah yuko juu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake yuko juu. Rabi'an, ibtalu sihri wal kihanati wa in sadaqa al kahin wa sahir fi ba'd al ahyan. Kubatilisha uchawi na ukuhani hata akisema ukweli kuhani na mchawi katika baadhi ya nyakati. Asisadikishwe. Hiki kimoja atakisema ni cha haki kilichosikilika kule juu kisha aanze kudanganya watu sasa na watu wakawa msadiki katika uongo wote alikuja nao. Allahu musta'an. Khamisan, anna al-ibrata bil ghalib bil kathir la bin nadir al qalil. Kinachozingatiwa ni kile kilichoghilibu kingi wala sio cha nadra kichache. Mchawi amezungumza ukweli mmoja basi ndio hukumiwe kuwa ni mkweli, na amezungumza uongo 99. Kwa kinachoangaliwa ni ule wingi. Wewe wataambiwa huyo nani ni muongo, haambiwi ni mkweli hata siku moja. Tuelewana nafikiri? Naam. Hii ni katika fawaidi zinazopatikana katika hadithi hii. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta استغفرك واتوب اليك وبارك الله فيك.